Karibu sana wapenzi watazamaji, ili tuweze kuyachanganua yale ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Unajua kipindi ambapo kiongozi ni mzuri, unapata kwamba wananchi wanamuombea maisha marefu. Hata wananchi wanataka yule kiongozi azidi kusalia madarakani kuwaongoza. Lakini kipindi ambapo kiongozi ni mbaya, hawasikilizi wananchi, hataki kupata ushauri, ni kiongozi ambaye anatumia madaraka vibaya, ni dikteta, napata kwamba wananchi wanamuombea mabaya. Wanaenda zaidi mpaka ya kumwombea kifo. Sasa kwenye hii kanda, jinsi ambavyo umeweza kuona mada, taarifa za kifo, kuaga kwa Samia zinaendeshwa, zinasambazwa sana, haswa upande wa mkoa wa Morogoro, Tanzania. Na ndio maana nimekuambia kipindi ambapo kiongozi ni mzuri, hawezi ukapata taarifa kama hizi zinaenezwa. Wananchi watakuwa wanamtakia maisha marefu. Sasa hii leo, ama ukipenda siku ya Ijumaa tarehe 9 Januari mwaka 2026, kuna huyu mwanaharakati mwenye anaitwa Twaha Mwaipaya. Twaha Mwaipaya akaja kwenye mitandao ya kijamii na akaweka kanda moja ambayo iliweza kunaswa upande wa Morogoro, au ukipenda mkoa wa Morogoro, Tanzania, na akaambatanisha maneno jinsi ambavyo unaona hapo. Akaandika hivi: leo mzee huyu ametembea na bango huko Gairo, mkoa wa Morogoro. Anadai ameoteshwa na Mungu kwamba Samia kafa, na anayeonekana ni mizimu, au ukipenda ni mzimu. Huyu mzee kwenye kanda ambayo nitakuwekea, amebeba bango hivi. Hichi ni kitabu changu cha studio. Amebeba bango hivi. Kwenye hilo bango lake ameandika maandishi kwamba Samia ameaga dunia, ila CCM hawataki kutangaza. Yuko kwenye friji. Anasema kwamba Samia yuko kwenye friji. Huyu mwenye unaona akiendelea kuzungumza hapa nje ni mizimu, au ukipenda ni mzimu, ghost. Tulia vizuri. Tulia. Tulia kwanza, tukuvute, maana wewe upo hapa Gairo alafu unafanya mambo ya ajabu. Kama ni uongo tunakupeleka polisi. Asante, hiyo ndo safi sisi. Na kama kweli unaniwekea zawadi. Wewe utakazia rais kifo. Sisi tunakutazama tu. Sasa. Tunakuumiza. Haina shida. Haya. Nani anakupa? Nina matumaini kwamba umeweza kuangalia hiyo kanda vizuri, na unaona wale ambao waliweza kuinasa hii kanda walijaribu kumhoji na kumtahadharisha huyu mzee mwenye alikuwa na hii picha na ile bango, wakimwambia kwamba ikiwa unatudanganya utakiona cha mtema kuni. Lakini mzee yeye akasonga mbele akasema kwamba ameonyeshwa kwenye ndoto na Mwenyezi Mungu kwamba Samia kaaga, Samia hayupo. Yule ambaye anaonekana ni mzimu, yule ambaye anaonekana ni mzimu, wala sio Samia halisi, sio Samia kamili. Sijui kama unanielewa hapo. Sasa mpenzi mtazamaji, mimi sina mengi
ninaomba niweze kukuelewesha, nijaribu kukuchanganulia ndiposo uelewe ni kwa nini au ni kitu gani hichi ambacho kinaweza kikachukulia mtu au mwananchi au raia mpaka kuwaza kwamba rais ameaga. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba ukapige subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo, taarifa zetu ziweze kuwafikia watu wengi sana. Karibu tusonge mbele. Mpenzi mtazamaji, kwa kawaida ukijaribu kuelewa hili, utaelewa kwamba Samia amefanya nini? Amekataa kuwasikiliza wananchi. The president is not listening to the Tanzanian people. Yaani rais hataki kuwasikiliza wananchi. Unapata kwamba kauli za wananchi zinapuuzwa, lakini kauli za machawa ndizo zinatiliwa maanani. Na ndio maana unapata kwamba wananchi wanawaza kwamba rais wao kaaga. Kwa sababu gani? Hawana kiongozi mwenye anawaelewa. Mnakumbuka jinsi ambavyo Magufuli alikuwa anapea watu sikio, wale ambao unapata kwamba walikuwa na jambo la dharura, alikuwa anaruhusu maafisa wake wale ambao walikuwa na mchunga kujieleza. Lakini Samia hilo hakuna. Ataruhusu maafisa wa polisi wakupige mpaka ukufe. Sasa huyo kiongozi Samia hawasikiliza wananchi. Wananchi wanasema kwamba ama wanahisi kwamba rais wao aliaga kitambo, yule mwenye yupo hawasikilizi. Yule mwenye yupo ni mizimu. Iwapo rais kamili angekuwa na wasikiliza wananchi. Nambari 2 ni kuhusiana na maafa ambayo yaliweza kutendwa na hii serikali mnamo tarehe 29 Oktoba Tanzania. Wananchi wengi waliuawa, wengine wakazikwa kwenye makaburi ya Kunduchi, lakini hakuna siku ambao serikali imekubali kwamba iliua. Wamekuwa wakikataa, na hata wakati mwingine serikali inasema kwamba wananchi waliuana wenyewe kwa wenyewe. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hasa mpaka wananchi wanajiuliza, eti tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe? Ni kumaanisha basi hatuna kiongozi. Na ndio maana unaona wanasema kwamba Samia amekufa, kwa sababu ya uchungu wa kupoteza ndugu zao, kwa sababu ya uchungu wa kuuliwa ndugu zao. Sababu nyingine ya tatu ambayo inachochea mpaka wananchi wanafikiria kifo cha rais ni kwa sababu ya udikteta, udhalimu, kufinya uhuru wa mwananchi kujieleza, kuandaa uchaguzi ambao haukukuwa wa haki na huru, kukandamiza viongozi wa upinzani. Mambo kama haya ndiyo yanafanya wananchi mpaka wanawaza mambo kama haya mazito kwa kiongozi wa taifa. Nikimalizia, wacha niwape mfano au niwape ulinganisho. Mzazi ukiwa pale nyumbani unatunza familia yako vizuri, familia yako haiwezi kukudharau. Familia yako haiwezi kukuwazia mabaya. Lakini ukiwa unaitesa familia yako wanaweza wakakutenga. Wanaweza hata wakakukimbia. Wanaweza hata wakakuwazia mabaya, waseme kwamba huyu mtu ni hata ni heri aondoke, akiondoka tutaishi vema. Hiyo ndiyo taswira ambayo inaendelea Tanzania. Wananchi wanasema kwamba Samia hata ni heri aondoke, tuendelee kuishi vizuri. Jamani, kiongozi kipindi ambapo anafanya mazuri, unapata kwamba wananchi wanamuombea mema. Na kiongozi anapofanya mabaya, unapata kwamba wananchi wanamuombea mabaya.
Sasa wananchi wakasema kwamba watu hawampendi huyu bi mkubwa ikiwemo na mimi. Aya, Shabani Ndundi akasema hivi, mtihani kwa kweli kuongoza nchi iliyomeguka vipande vipande ni vigumu sana kuongoza. Mwingine akakuja akasema kwamba wacha afe kadhulumu uhai wa watu wengi. Nasikia jinsi ambavyo wananchi wanasema. Watu wakasema hivi, kuna ukweli, maana mtu sahihi hawezi ongea vile kama kichaa. Kwa nini? Kama leo, kama jana Ijumaa, Samia alipokuwa Zanzibari, aliambia Watanzania, unajua ni wale ambao mnazingizia kwamba mtaandamana, uliza wale ambao waliandamana Dar es Salaam kile ambacho kiliweza kuwapata. Anielewa? Eti kwamba uliza wale ambao walikuwa naandamana Dar es Salaam kile ambacho kiliweza kuwapata. Ndio maana huyu amesema kwamba kuna ukweli kwamba Samia ni kama hayuko. Yule mwenye yuko ni mzimu, kwa kuwa mtu sahihi hawezi ongea kama vile kichaa. Wazo lako ni lipi? Naomba niweze kupata wazo lako. Wewe umeweza kupokeaje huu jumbe?